Yeah, all right. Wanajiita I Ingu Production, wanakuletea filamu safi kwa jina la Namtaka Mwanangu. Filamu ambayo imeandaliwa kule sehemu za Mombasa, Mombasa kule Njombe pale. Nakuta mama fulani ambaye wanae wameandaa chai na wakumbakishia hata mandazi. Kwa anawasuta pale. Anasuta. Anamuita mwanae ambaye ni kitinda mimba na kumtuma. Kisha ile mwanae ndiye yake analalamika kwamba wenzao kwa sababu mmegeti nao. Bwana usiwatume, mimi nampenda kunionea, mimi sitaki. Ingia na huko ndani. Anaendelea kunywa chai chake pale. Filamu safi sana hii. Alafu kunatokea mgeni ambaye ni mumewe. Binti zake wawili wanamlaki. Anaongeongea za uchofu nini kazini. Bwana anajitetea kuwa alikuwa amechoka sana, lakini bila kujitetea kuelezea jinsi venye kulikuwa mambo ya kikazi kule, uchofu nini, kufunika vibaya, manyanyaso kule. Sinajua kama hizi kazi zetu nasofanya huko mjini. Elezea kwa hivyo. Kumangalia yuonekana mnyenyekevu. Ningi upande wa pili tukute jamaa mwingine ambaye ni Hiro Mdama, ambaye kwenye movie ameact kama magaidi. Ukiangalia kuna security nyuma yake, security ambayo iko tight sana eh. Security ya majamaa watatu. Then kuna demu pale ambaye yanayesi kinoma. Kuna bindi yapita pale ambayo mbindi nafikiria kwenye hiyo scene imepita, umemuona amepita pale na huyu jamaa, huyu jamaa gaidi kwa jina la Hiro Mdama ameonekana kumwangalia sana. Sasa kwa kamusa bosi, vipi unampenda? Sema ndio wangu mamnata. Jamaka akamwambia usijali, nitamfuatilizia moja kwa moja. Ndio kama namtaka yule, sio na wasiwasi. Kabla huko tunaona bindi watokea kidogo. Mbea hivi bindi mrembo kweli. Ona ngaidi wapenda si matani, mrembo kaumbika kiuno anacho. Rangi ya chichai. Gaidi wanafuatilizia pale. Nyuma wanazungukia nyati nyati kama nyati. Si mchezo. Kia kumbe kuna wengine walikuwa mbele. Alafu ngoma safi. Filamu safi kutoka kule Njombe na Njombe mtaani kwa Black Devil. Wanakamata na kubebwa juu kwa juu kupelekwa boss kule maskani. Pale. Kisha tu amonga. Kumbe kuna dogo kawaona na kaamua kwenda kuripoti kwa mama yake. Dogo yuko mbioni huyu kama swara. Mbioni huyu, mbioni kwenda kufikisha sile taarifa. Sio najua kama vile vijana wa mjini wa ndogo chipukizi wanavyopenda kupita kwenye mtaa. Karipoti, nimeona bibi yako yuatekwa pale. Umetekwa na kina nani? Hamisi wajui, lakini watu walikuwa na miraba mingi. Karipoti kutisha pale simu. Pia ataka kumpigia mwana mwanake amuulize mbona mtoto wangu katekwa. Ya anashikwa na wasiwasi mkubwa pale. Si matani mtoto kutekwa, utafikiria matani. Nasi katekwa ukaitishwa pesa nyingi kama 100,000 hauna mwenyeji. Sikuanza kusa ng'ombe hiyo. Ya akapiga simu pale, ana wasiwasi, anajaribu na mbea, anajaribu ile homa shako ya frongo pale. Sasa la mchezo sasa. Mara akampigia ngoo yake ambaye tumemuona katika pale mwanzo mwanzo wa filamu yetu safi. Nimekuambia si Swahili movie hapa Mombasa, ambazo zimeandaliwa na Swahili zikishirikiana pia na baadhi ya Wakamba. Anampigia yule ngoo yake na kumwambia, mtoto wangu, bibi yangu ashate kwa nyara na sijui ametoka na nani. Wewe naomba zote hilo nifikishie mwanangu. Ndio umetrain mambo na masharati, shortcuts na kumfuu. Naomba sana nifikie mwanangu. Unachotaka pekee mwanangu. La. Majangili nao panda mwingine ni hawa. Bindi kabebwa mgongoni huku juu kwa bindi kabebwa, sorry sio mgongoni huku, kabebwa katika mabenga huku. Wanamshusha wana panda mwingine anamchukulia. Unaelewa kubeba mtu na kilo zake 50 si mchezo. Kumbishwa kwenye ile maskani ya huyu jangili kwa jina la Hiro Mdama huyu. Tili mkubwa.
Sasa yuko salama. Mbona ametulia hivyo? Naambiwa na gaidi wake tu shamfuli zile dawa ya kulala. Ndio mweka ndani ukakisha kwa salama. Katili mkubwa huyu, si matani. La. Ingia ndani kumkagua kidogo. Mtoto kaumbika kweli, kiuno kile. Kiuno cha shanga hicho. Anamuuliza wakati mlikuwa mwaingia kuna mtu amefanikiwa kuwaona? La boss, kuna mtu amefanikiwa kutuona. Sio mafanya makosa, mkifanya makosa mtafanya tupatikane na tupatikana. Patikana basi tauliwa. Mimi sitakubali mwingine. Na nyinyi walinzi hakikisheni hakuna mtu anaingia katika imani yangu na kufanya tukio mbaya. Ora. Wamalize ishara ya kuua hiyo. Yaani hii ni maskani ambapo hao majamaa wanafanyia ugaidi. Waona huko nje kuna security huyu jamaa kwa jina la Pixel, akiwa na bindi mwingine wa kigaidi. Angalia inaonekana ugaidi wake uko si matani kwa sababu unaona kwenye anatokea. Anaenda kuwataki huyo. Na jamaa anakuja simfahamu. Acha nikamwataki. Pixel kwenda kuwataki akaambiwa na ule ile bindi usiache, acha nitaka kapewa moja na mapua kwenda chini. Bindi mzuri na mmeona unaingia katika kiungaidi. Pixel anaamua kuingilia kidume sasa. Kazi gumu ya kupatwa moja. Usha mbili tatu kosa. Tishiwa mbili. Isha patwa punch. Upande wa kakawa la tumbo. Pigwa kuumizwa matumbo. Anuka chini. Shit. Hapa mziki ni mtamu sana. Vijana wako na talanda wamejitolea. La msafi yetu kwa jina la mtaka wana mungu. Alia fikisele, anaguta fikisele, yuko. Anaingia kwa sasa katika maskani ya huyu jangili kwa jina la Hero Mdama. Batana na jambazi wa kwanza. Shida huu jamaa wa jambazi wake hawana umaarufu wote. Rusha moja, patwa mbili, pigo chini. Waajiri watu wasio na mawe, wasio train sana. Piga tani mbili za kimashorati. Kwa kisha mbile mbili amekuja. Anaendelea pia kupanda stairs katika mchakato mzima. Tana na jibalue nzembe la mtu limekula unga lakini pata moja ya babu. Jamaa pana machezo. Jamaa ambaye amekuandalia picha kama vile namtaka mwanangu. Mashorati expert. Retired experience. Anaingia ndani kumkuta yule mtu. Salama. Umekuumiza mahali. Koma safi kabisa. Mbili akifikiria hapo katika mikono salama akaambiwa tulia, tulia. Kumbe sasa kigongo, kigongo wa majangili ndio yuko kuu sasa. Hero Mdama. Kigongo. Sio kidogo, karusha tika kwanza kulipokea. Alara. Ya kwanza kulipokea. Teke ya pili kaitokea kisha kamuwai ule stari mwetu kwa jina Muru the Mundo. Muru the Mundo wako chini nisha ikiloa pangu moja. Ndeziwa tena ya kifuwa. Kambu unajifanya na unajifanya stani unajifanya stani kubwa. Unajia katika ili mungu anafu unajifanya stani. Muru the Mundo. Kujua aje ni kuhunyeshe pia nini. Kika shiru wa mashirati. Shirt pants na kumfu. Sikuenda pale kukula ugani. Sikuenda pale. Fanya mchezo. Ala. Mbu fanya lolote. Rusha moja ikaondolewa karibu mpate. Patwa kichwa. Ala. Hero Mdama patwa kichwa. Ekelewa kwa shingo sasa. Ambua sasa hata tuone kama wewe ni mwanaume. Hiyo huku nimekuweka tuone. Nyongo fundo mivupa yote karibia ya shingo. Kingiso huku na huku. Akisha kufa mitango. La. Angaliwa vizuri kisha. Mtoya mwisho. No. Iwaitwa Muru the Mundo hapana machezo. Jamaa ametrain martial arts.
inarika kila sehemu, kisha wakaondoka. Filamu yetu safi kabisa. Filamu yetu safi kabisa. Moro de Mungu anakuwa mshindi namna hiyo. Anachukua bili na kumrudisha kwa mamaye, na misheni yake ya kuwa namtaka mwanangu inakuwa the complete. Usisahau na usubscribe, like na kushare. Ehigu Eye Production YouTube.